only. Okay. Okay. Shina moja. Tunajumlisha na moja na 22 kwa ajili ya kushonea. Shina moja tumepata. Mwana urefu wetu huu ni upana. Upana 21. Mwana 21. Kwa hiyo tunajumlisha na inchi moja ambayo ni ya kushonea kwa ajili ya kushonea inchi moja, right? Haya, tunapima urefu. Urefu ni 24. 24, you can see here. 24. Kwa tunajumlisha na moja tena ambayo ya kushonea na kwa 25. Kitamba chetu ni hiki. Kama unavyokiona. Very nice fabric. Kwa unahakisha umekikunja vizuri kabisa, kabisa, kabisa. Umekikunja vizuri. Urefu tulipata 21, kwa hiyo inakuwa 22. Naweka mark hapa.